to my YouTube channel. Hapa ni Karim Siwama Story, na story ya leo ni Denmark part ngapi? Part 2. Kama part 1 ilikubamba, part 2 itakubamba zaidi na zaidi na zaidi. So kama una recall ile part 1, tulikuwa na boy mmoja anaitwa Jonte mwenye alipiga shughuli yake safi na ilikuwa true sana, na alifanya watu wa ghetto wa feel so free, na alifanya watu wa ghetto wakwe so relaxed, unaona. So watu wa ghetto walijua stories za Denmark zimeisha, so walikuwa so free, wanajua sahi vitu zilishaenda sambamba. So wakidhani story ya Denmark imeisha, kumbe ndio inaanza. So walijua wale majambazi after kuarestiwa walikuwa wamejua story imeisha kabisa. So Denmark is a peaceful building, hakuna story ya ghost. So ilikuwa day moja murwa, day moja bigi, it was on a holiday. So watu walikuwa wengi kwa street, hakuna watu wameenda job. But on that day kulikuwa a certain watchman anachunganga hizo area. Hapo Denmark kuna ka building kako hapo Kamuindi. Ni building tu safi, building inakuanga mpaka na security guard. Iko opposite, inaangaliana na Denmark. So kitu 6 hivi, huo guard wa hiyo building iko karibu na Denmark aliona kama ameona mtu ndani ya Denmark, but hakuwa sure. Alafu akasema tu ina mambo, hata hakushughulika hivyo sana. Alafu kiasi akasema kama ile story ya magaidi iliisha, so hakuna kitu inaendelea hapo ndani. So ikakaa huo mjamaa akaanza kuna tu ma suspicion ndani ya Denmark, but hakuwa so yani ile sure. Alikuwa tu ni kama ako 50-50, anaona kama ni ana hallucinate, lakini wapi. So ilikuwa day moja magizani hivi, usiku kitu saa 5 ya usiku, aliona light imetokea kwa one of the room Denmark 3rd floor. So after kuona hiyo light, alitaka kujua nini sana iko wapi, iko hapo Denmark. Hiyo ni kitu hajazoea kuona, mbona hapo kuna light, ama kuna msee ameingia huko. So Julia ni guard, alikuwa tu na ujasiri, akaingia Denmark. Kuingia Denmark akasikia msee anatembea. So kusikia msee anatembea, ilibidi kila binadamu anakuanga na ile fear ya kwanza. So ilibidi amerudi wapi? Amerudi kwa ile building yana chunganga. Sawa. Akachana na story ya Denmark. But ilibidi imefikia nani? Imefikia Jonte. Unajua ilibidi ifikie nani? Ifikie Jonte. Jule mori alikuwa anachunga pale, bado alikuwa anaenda kwa ile base ya Kenya Jonte kwa car wash. Jule alikuwa anapeleka gari ya mdosi wake hapo car wash kuoshwa. So ilikuwa morning moja, akaamua yeye wacha aende apeleke ndai. So kupeleka ndai ioshwe, akaambia Jonte, usikii zile stories za Denmark ni kama zimerudi, juu niliona kilight hivi usiku. Jonte akamwambia wewe wacha zako, hizo ni vako ni zako. Kule umeanza stories za ajabu. Akamwambia wallahi si vako, hizo ni vitu nimefanya nini, nime-experience na nimeona, na imekuwa kitu kama wiki moja. Pia mamori wa Jonte pale kaosha akasema bro wewe wacha zako, hakuna kitu kama hiyo. Ile ufale ilikuwa ya nini, ya madingo imeisha. So wacha kutupanga, wacha kutupiga stories za ajabu. Uchi akasema kama unaona stories za ajabu Jonte, wewe buanza kupiga usoro. Jonte akamwambia ina mambo, mimi ndapiga shughuli zangu nijue kama rada ni ukweli, juu huwezi jua.
So Jonte wakiwa kwa hiyo bezi yao Kaosh, ilibidi ameambia mamorio wake, huyu jamaa anaweza kuwa anaongea kitu kama jokes, lakini inaweza kuwa si jokes, ni kitu sure. Mamorio akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Jonte akasema itabidi tumeenda tukaangalia rada ni gani, ndio tuweke area yetu na territory yetu na ghetto yetu very safe, isikuwe ile mambo ya wizi imerudia. Saa Jonte alibidi amekusanya maboys, wakapanga kitu saa 6 hivi ama saa 5 waingie wapi? Waingie Denmark usiku wa confirm. Hiyo day wakaenda na maboys, alienda na boy wawili, so ilikuwa Jonte na 2 boys. So Jonte wakaingia building masaa mbaya hapo Denmark. Wenye wameingia Denmark hiyo masaa mbaya saa 6 hivi, wakaingia ndani, wakaenda room by room wakiangalia nini mbaya, kama kuna msee ndani ama huo Ochi anajaribu kuwapima ugad. Jonte ameenda room ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo wako first, second, third, kila room wakaenda wakiingia. So wakifika third floor, kuna room moja ilikata kufunguka. Jonte akauliza mamorio wake, hizi room hakuna msee anaishingi, na hii door imefungwa na hakuna msee. Jonte akasema hapana, inaweza kuwa msee ako hapa ndani amejisunda, ama inaweza kuwa hizo magoe zimefufuka lakini hakuna magoe, hakuna msee. So wakenya Jonte wako na suspicion sana, ikabidi wamerudi, wakasema mamorio wakasema hapa hakuna uradi, hapa hakuna mambo ya goe na hakuna msee ako wapi Denmark. But we kumbuka kuna door moja ilikata kufunguka, na hiyo building mzima hakuna msee anaishingi. So Jonte kitoka pale alitoka na mawazo, akipiga hesabu gani, mbona ile mlango ijafunguka? Mbona hii mlango moja ijafanya nini, ijafunguka? Jonte si wakaambia na morio wake, we tuzidi, masaa pia imetupiga kisogo, we tuzidi twende mtaani. So after there wakatoka kwa building wote wakiwa watu wangapi? Watu 3. So Jonte morio wengine waligo pamoja, na Jonte akaenda aside ingine akiwa solo. So akiwa solo akapitia kwa ule guard, ule watchman. Akamwambia morio, nimetoka Denmark kufanya maconfirmation, lakini hakuna uradi ama hakuna kitu kama goe ama msee ako hapo ndani. Ochi akamwambia for real I saw someone, na seti na kudanganya, kuna msee alikuwa na nilisikia mavitu. Jonte akamwambia Isiru, kama kuna msee tutafind nini, tutafanya mishe mpaka to find out who is there inside, ama kama kuna goe tutatafuta njia kutoa hiyo goe kwa hiyo building. Juu lazima watu wa ghetto wakae na amani. So after 2 to 3 days hiyo mambo ilianza kuenea sana kwa ghetto, ati Denmark kuna kitu imerudi. So tena uoga ilirudi ghetto, unapata. So uoga kurudi ghetto, Jonte alikuwa so stressed up, anasema mi nataka ghetto yangu ikae safe, nataka ghetto pali mi na stay na kana amani na wasewa na kana amani. So lazima nitafute solution, nijue what's popping kwa hii building. So wakakaa Jonte keep discussing kwa hiyo bezi yao Kaosh, anashindwa nini John dadu nini ndio ifie toke kwa hii ghetto, nini iko hapo ndani, adai kujua. So ilimtake almost 1 week kama hajapata anything. So Jonte ni nani, akaambia mamorio wake, leo ni ile siku nafaa tuende Denmark tujue nini iko Denmark, juu tumeipea time sana na bado Ochi anashindaga akiniambia anasikia masauti na anasikia masound. So Jonte hata kubishana
Hakuanza tena ati kuanza from ground kupanda ama fast nini, alienda direct kwa ile nini, kwa ile door ilikata kufunguka. Jonte ametulia hivi na mamori wameingia Denmark direct. Wapi? Kwa ile door. Jonte akaambia mamori, hii door leo hatutoki hapa kama ijafunguka. Mamori wake akasema ni sawa, ina mambo, wewe tujaribu tujue nini iko hapo ndani. Na hiyo door ilikuwa imepigwa, ijafungwa na kifuli, imepigwa nyororo na ndani. So Jonte akaipiga teke, sio mlango ilisonga tu kidogo. So ilikuwa iko na ka space kadogo pali Jonte anaweza chungulia ndani acheki. So Jonte akichungulia ndani anasikia someone ana breathe. Jonte akamwambia, mjamaa, kuna msee ndani anafanya nini? Anapumua. Hayo mamori wake wakatensa, ati msee. Jonte akamwambia, sasa ule mmoja ng'ada toka raba ameteremuka stairs, ameacha saa Jonte na mjamaa mwingine. Sasa mmoja ameepa, wamebaki wangapi? Watu wawili. Jonte akamwambia mjamaa, usistuke, tuna handle. Unaweza pata mzae alifungiwa hapo ndani na watu na hatujui. Jonte sasa hivyo ndio anafikiria. Huyu mwingine ametense, lakini anajifanya saa mimi ni mwanaume, saa mbona nianza kutoroka, yani anakaza. Jonte akajaribu kusukuma do, so wanapigana help ama booster na umorio wake. So umorio wake anasukuma hiyo do, Jonte anasukuma na uoga, lakini ndani imepigwa kinyororo. So Jonte waling'ang'ana wakapata ka space Jonte anaweza toshea na umorio wake watoshee, wapige help nani? Umse wanasikia anapumua ndani. So Jonte akapata ka space kadogo akaingia ndani, huo mori wake pia akapata space wakaingia kwa hiyo nyumba. So Jonte na huo mori wake wakaingia, wakapata mzae sura imejikunja. Wanamuuliza, rada una nini hapa ndani? Mbona umejifungia ndani na nyororo? What's popping? Ni nini? Mbona uko hapa? We ni nani? Mzae akakuja na ile facial ya huruma, akamwambia, vijana wangu, mimi hii building ilikonga yangu na nikanyang'anywa. So kulingana venye life ilinipiga, sina pahali pa kudoze, mi ulala wapi? Mi ulala kwa building. Jonte akamuuliza, mbona mimi sijai kuona kwa hii mtaa? Huo mzee akasema, mimi ni wa hii mtaa, ni venye natokanga mapema na narudi kwa hii building usiku. Akamuuliza, mbona na unajifungia kwa hii building? Mbona unajifungia ndani? Akamwambia, vijana wangu, naona mimi nilinyang'anywa hii building, na saa hii naishingi na ile uoga, nikiacha hii mlango wazi kuna watu wanaweza kuja wanifanye nini? Wanifanyie mbaya. So mzae alikuwa amechakachaka, ni mzae amechakachaka, but Jonte akimwangalia na anaona kuna something mzae anaficha. So Jonte aliachana na mzae na karudi maeria. So Jonte kurudi maeria, the next day wakiwa base, ule mori alitoroka, aliuliza, rada, kweli mliona nini? Akamwambia, tulipata someone ako hapo ndani na mzae. So mzae Jonte alijaribu kufanya uchunguzi 1 2 3, but hakuna kitu aliget. But kuna something Jonte anafeel, hapana, mzae kuna kitu anafanya nini, ananificha. Juu hata ukiangalia mazingira, mzae anasema hii building ilikuwa yake, ameachiwa, alinyang'anywa, lakini ukiangalia yeye personally, ukiangalia sura imechakaa, yeye amechoka, but ndani hiyo nyumba kuna goods. Ndani hiyo nyumba kuna goods. Si ati msee anakula mbaya, chakula ni fiti hapo, lakini si ati anapika, inaletwa. So Jonte akasema,
Ni sawa tu, mzee amesema hivi na hivi, I will find out ni nini nafanya hapo. So ilibidi adunge ule guard, akamwambiaje ni aje, wacha kustuka stuka, hata hakuna mambo wapi Denmark ni mzee fulani tu anastay hapo, anasema hiyo building ati ilikuwa yake, akanyang'anywa na yeye akaget in depression na akakuja akabit kilife, lakini akaambia guard, we kaanga tu chonjo juu bado tuna uhakika huo mzee ni nani. So kama hii story imekubamba na unataka kujua more about huo mzae na more about Denmark, tukutane wapi? Tukutane kwa Karim Sewa Story part 3. Itakuwa mbaya. So kitu naweza waaji sana, like, comment and share kwa hii video. Tuende mbali bro. Hizi story ni mob, hizi story ni mingi. Like, comment and share. Na kuna watu wameniuliza merchandise. Ile Denmark season 1 ilipiga na merchandise ya Karim Sewa Story. Ukitaka merchandise, we ni inbox, tutajua venye tutabonga. Hii ni ingine tena.